Ali ndugu mpenzi wa channel yako pendwa ya Bongo Mane, basi leo ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangazia mambo matano ya msingi ya kuzingatia unapotafuta jina la biashara. Watu wengi sana siku hizi especially vijana pamoja na wazee wamekuwa wakipenda sana kufanya kazi za ujasiriamali kwa sababu wakiamini kwamba kazi hizo zinalipa sana. Ni kweli watu wengi sana hizo kazi zimekuwa zimewalipa, na katika sehemu tofauti tofauti au katika nyanja tofauti tofauti au sekta tofauti tofauti za hizo kazi ambazo tunakuwa nazifanya, ambazo ni za kijasiriamali, especially kama kufanya biashara ndogo ndogo, lakini pia kutengeneza bidhaa kama vile sabuni, lakini pia kutengeneza vitu mbalimbali especially ambavyo vinahusikana na ujasiriamali mdogo mdogo, iza kufanya packaging ya bidhaa ambazo mwisho wa siku baadaye wanaenda wanaziuza na wanajipatia kipato. Lakini watu wengi sana wanakuwa wanashindwa au wanakwama pale inapokuja kuchagua jina la biashara, ambacho ni kitu cha msingi sana. Baada ya kufanya process zote za kuwa mfanyabiashara ambaye unatambulikana na serikali au unatambulikana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au sehemu yote ambapo upo unatarajia kufanya biashara hiyo, na umefuata taratibu zote za usajili na umeanza kuifanya biashara hiyo, watu wengi sana wanapata kigugumizi kwenye kutafuta jina la biashara. Lakini sasa leo nimekusogezea karibu vile vitu vya muhimu sana au hints za muhimu au dondoo za muhimu ambazo zitakusaidia wewe ili uweze kupata jina la biashara kiurahisi sana, kwa kuzingatia vitu ambavyo ni muhimu ambavyo nitaenda kuviainisha hapo chini. Jina la biashara ni kitu muhimu na moja ya utambulisho wa kwanza wa bidhaa zako katika soko. Hivyo ni muhimu kuwa na uhakika na jina unaotaka kutumia katika biashara. Hapo chini nitaenda kuorodhesha au nitaenda kuainisha dondoo muhimu ambazo unatakiwa kuzingatia pale unapotaka kuanzisha biashara yako, ambapo kitu cha kwanza kitaenda kuwa ni mahitaji ya mtandao. Mahitaji ya mtandao. Hasa mahitaji ya mtandao it means kwamba ufanyaji wa biashara wako umebadilika sana, hasa kutokana na ukweli kwamba teknolojia imetawala sana soko la biashara kutokana na urahisi wake wa kukutanisha wateja na mtoa huduma. Ukiwa kama mtoa huduma, basi mtandao umeturahisishia sana, kwa sababu sasa hivi kuna social networks ambazo zinatukusanyia watu wanakuwa mahali pamoja. Baadaye unaweza kufanya biashara kiurahisi kwa kupitia Facebook, Instagram, Twitter na social networks nyingine ambazo zimekuwa zinatusaidia sisi kuwapata wateja wakiwa sehemu moja kupitia mtandao. Kwa hali hii inapelekea ongezeko la wafanyabiashara kutumia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter, na kuongeza matumizi ya email, yani tunasema barua pepe na ramani katika mifumo kama Google Maps. Mabadiliko haya yanakulazimu kutafuta jina la kampuni ambalo halipo na halijawahi kutumika kabla kwenye mitandao. La sivyo utaweza kutumia jina la kampuni yako kwenye mitandao, kitu ambacho kinaweza kuleta mkanganyiko kwa majina ambao utakuwa umetumia litakuwepo au tayari lina mtu ambaye anatumika. Litaleta shida kwa sababu tayari itaonekana hiyo biashara au jina la biashara hiyo tayari lipo. Kwa hiyo unatakiwa utafute jina ambalo ni unique, ambalo halipo, kutokana na kuifanya hiyo biashara yako au kufanya branding ya hiyo biashara yako ambayo utaenda kuifanya. Mfano biashara yako inahusika labda na utengenezaji au uandaji wa bidhaa ya mafuta. Sawa. Kwa hiyo kama labda utaita mafuta safi limited, lakini mwisho wa siku ukaitumia limited kwenye mitandao peke yake, unaona moja kwa moja hauwezi kukufikia au wakakupata moja kwa moja. Lazima uainishe jina ambalo linakuwa limekamilika, lakini pia linakuwa lina upekee ambao utaifanya biashara yako ionekane ni ya pekee na kitu kipya ambacho kimeongezeka kwenye mtandao, lakini pia kuongezeka kwenye orodha ya biashara ambazo zimekuwa zimeainishwa mle ndani. Lakini kitu cha pili katika siku ya leo tutaenda kuangalia ni uhusiano wa jina lako la biashara pamoja na huduma ambayo utakuwa unaitoa au bidhaa ambayo utakuwa unaitoa. Unaona, hapa kutumia jina la biashara ambalo linaendana na huduma au biashara yako itaisaidia kufikia wateja kwa haraka inapotokea mteja anataka huduma au bidhaa. Hili litakusaidia mteja kukumbuka haraka kampuni yako anapotaka huduma husika. Mfano unauza juice au mfano unauza sabuni, unaweza ukatafuta jina lolote lile ambalo utaona wewe litakuwa lina kufaa katika kufanya nini, katika
hakikisha kwamba mteja anapokumbuka jina hilo, basi moja kwa moja anaweza kukumbuka bidhaa yako moja kwa moja. Katika hatua za ukuaji, pale biashara inapokomaa, unaweza kufanya maboresho kwa kutenganisha jina la huduma na biashara. Kwa mfano, watu wengi sana, ili uweze kuhakikisha kwamba jina la biashara yako inaweza kukua, pia unatakiwa uandae nembo ambayo tunaita logo. Hapa tunazungumza kwamba utaweka jina la biashara yako, lakini pia moja kwa moja unaweza ukaweka icon ya bidhaa, au ikawa ni maneno matupu tu, napo inawezekana. Hicho kitu unapokuwa unafanya biashara na una nembo au una logo, moja kwa moja inakusaidia wewe wateja wako waweze kukumbuka brand yako, lakini pia uoneshe kwamba uko serious kwenye bidhaa husika. Na kama unahitaji usaidizi wa kutengenezewa nembo za biashara, au unahitaji kutengenezewa zile tunaita product brand, basi usiache kuwasiliana nami. Mawasiliano yangu hapo kwenye description hapo, nitakusaidia moja kwa moja kupata hizo brand za product, lakini pia kupata hizo nembo ambazo nazungumzia, logo za biashara. Tunazitengeneza wenyewe na katika hali ya ukubwa sana, kwa ufanisi mkubwa sana. Tumesaidia kampuni nyingi sana na watu binafsi wengi sana na vijana wengi sana ambao wanachipukia katika swala zima la ujasiriamali ambao unaofanya wa kisasa, ambao unazingatia. Kwa katika jina la biashara kwenye insi ya pili, hiyo itakusaidia sana. Lakini kitu cha tatu katika siku ya leo, jina lako hakikisha kwamba linakuwa fupi na linaeleweka. Chagua jina fupi na linaloeleweka, na usitumie majina magumu yasiyoeleweka, kwani halitazoeleka kwa haraka na ni ngumu kwa wateja kukumbuka jina gumu. Kwa hiyo unatakiwa uchague jina jepesi kabisa ambalo mteja anaweza akalishika kwa haraka na pia linaweza likaenea kwa haraka. Hiyo itakusaidia sana kama mfanyabiashara, kwa sababu moja kwa moja mteja ataweza kulikumbuka lile jina la ile biashara, lakini pia ataenda kukumbuka ile nembo ya biashara. Kama umetengeneza logo au product brand, itaenda kuikumbuka moja kwa moja. Atakapoweza kukumbuka jina lile, pia ataikumbuka bidhaa yako, na itakuwa rahisi wewe kufanya biashara katika hali ya wepesi kabisa. Lakini kitu cha 4, lazima uhakikishe kwamba jina la biashara yako linakuwa lina upekee. Sawa, ambacho nimezungumzia hata awali ninapozungumza zile pointi za kule nyuma, kwamba liwe unique. Make sure kwamba jina linakuwa unique. Kutumia jina la pekee la biashara yako lenye upekee litakusaidia kutokuingia kwenye migogoro na kampuni ambazo tayari zipo, kwani kila kampuni inakuwa imejisajili jina la kampuni na kupata umiliki halali wa jina hilo. Hivyo unabidi uwe na jina lako lenye upekee kidogo, lisilofanana na majina ambayo yapo. Kwa mfano, kuna majina kama Azam, lakini pia kuna majina kama Mo, lakini kuna majina yako mengi sana biashara ambazo ziko tayari zimeshaainishwa. Ziko nyingi, ziko Azania na kuendelea, ambazo tayari hizo wana product zao ambazo wanakuwa wanazitengeneza, na mwisho wa siku wamesajili kampuni zao. Kwa unatakiwa tena usifananishe majina yao, kwa sababu hizo brand tayari zipo, na ziko brand nyingi sana. Leo sitachukua nafasi ya kuzitaja hizo brand, kwa sababu lengo ni kwamba unapataje jina la biashara ambalo litakuwa ni nzuri, na mwisho wa siku litakuletea tija katika biashara yako, na litakufanya kwamba upate wateja wengi kutokana na ushindani ambao tunao mkubwa sana wa kibiashara na ukuaji wa teknolojia ambayo tunayo kwa sasa. Lakini kitu cha 5 au dondoo ya 5 ambayo itakusaidia wewe kupata jina la biashara itakuwa ni matumizi mazuri ya baadaye au matumizi ya baadaye. Jina la biashara linatakiwa liwe na uwezo wa kuishi muda mrefu, yani liwe lina uwezo wa kukaa muda mrefu na lisionekane kwamba limepitwa na wakati. Kwa hivyo unapokuwa unafanya uchaguzi wa jina la biashara, unatakiwa uwe makini. Hii ni kwa sababu mazingira ya ufanyaji biashara yanabadilika kwa uharaka, hivyo jina la biashara yako linapaswa kuweza kudumu katika vipindi tofauti. Mfano, endapo utaamua kuipa jina kampuni au biashara kutokana na mwenendo au teknolojia iliyopo wakati huo, au tunasema trend, basi endapo ikitokea hiyo trend ikapotea au ikaisha, utalazimika kubadilisha jina, na hata kuendelea kutumia litakuwa limepoteza mvuto, kwa sababu hilo jina linakuwa liliwekwa kwa ajili ya trend husika. Sasa ile trend itakapoisha, it means kwamba jina la biashara pia nalo lina uwezo mkubwa wa kupotea, kwa sababu kinakuwa hamna kitu ambacho kinakuwa kinaliboost lile jina kama ilivyokuwa awali, kwamba lilipewa jina kutokana na trends. Kwa unapolipa jina la biashara, make sure kwamba alifungamani na season au alifungamani na kipindi ambacho kiko mahali hapo, isipokuwa utoe jina la biashara
ambalo litaweza kuishi kwa muda mrefu, ambalo litakuwa alifungamani na teknolojia husika ya kipindi hicho, au trend, au kitu ambacho kinaenea kwa wakati huo, ambacho kimevuma kwa wakati huo, moja kwa moja itafanya jina lako liweze kuishi muda mrefu kutokana na ubora wake, au kutokana na strengths yake ambayo itakuwa nayo, ambayo itakuwa ifungamani na kitu chochote ambacho hata muda ukienda bado litakuwa useful au litaweza kutumika. Basi ukizingatia hayo yatakusaidia sana. Mimi nichukue nafasi hii kukupa hongera sana ambaye unaendelea kufanya biashara, lakini pia unaendelea kutafuta jina la biashara. Basi kama hii video imekufaa, basi chukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu hapo kusubscribe ili kuweza kuwa mwanafamilia, ili uweze kupata vitu mbalimbali ambavyo vya muhimu, especially dondoo mbalimbali za muhimu ambazo zitakusaidia katika biashara yako offline na online. Hii ni channel yako sahihi Bongo Money ambayo itakusaidia. Lakini pia kama wewe ni mjasiriamali na unapenda kutengeneza nembo au logo, basi mawasiliano hapo chini, utatengenezewa nembo nzuri kabisa na ya kisasa. Lakini pia kama unataka kutengeneza product brand, pia utatengenezewa. Namba yetu iko hapo chini. Lakini pia kama unataka kutengeneza company guideline, namba yetu iko hapo chini, itatengenezewa. Na pia kama unataka kitu chochote kinachohusiana na designing, basi unataka website, namba yetu iko hapo chini. Basi unaweza kuwasiliana nasi ukajipatia kitu kilicho bora zaidi kupitia channel yako ya Bongo Money, ambapo sisi kazi yetu tunaifanya kwa uaminifu mkubwa sana na tumesaidia watu wengi sana. Basi kama utapenda kuwa mmoja wao, usisite kuwasiliana nasi kupitia mawasiliano hapo chini. Lakini pia ni sanjali na hayo, nisisahau pia kutoa kongole kwa watu wote ambao wamesubscribe. Sasa hivi nimefikisha subscribers kama 2600 na watu endelea kusubscribe. Basi kama huje subscribe, hebu chukua hatua hiyo uweze kusubscribe mapema sana. Lakini pia kama unataka kupata masterclass ya job ambazo nafundisha za online, na unapenda kujiingizia kipato kwa njia online, kwa njia zile halali kabisa, na uhakika kupata kazi ni 100%, basi pia mawasiliano yako hapo chini. Usiache kufuatilia channel yako pendwa ya Bongo Money. Mimi nikutakie wakati mwema na ufuatiliaji mwema wa channel yako pendwa hii ya Bongo Money. Peace. Tunaweza